Okay, karibuni katika hii video. Tunaenda kuangalia how can we find, how can we where can we find the identity matrix. Identity matrix nafikiri kila mtu anajua ni matrix ambayo inakuwa na element ones, all ones at the main diagonal, lakini elsewhere zinakuwa zero. Yeah, unakuwa na element ambazo ni diagonal zinakuwa ni moja zote, kwingine zinakuwa zero. Okay, aina hiyo ya matrix inaitwa identity matrix. So how do we create it in MATLAB? We create it by using the the keyword I or the function I. Okay, humu ndani una specify matrix, the size of the matrix ambayo unataka hiyo identity matrix ikawe. Okay, for example nikifanya 2 ni maanake inaenda ku create 2 by 2. Okay, kwa utaona hapa at the diagonal kuna element zote ni 1, lakini kwingine kote ni nini? Huko kwingine kote ni 0. Okay, for example I can perform 3. Yeah, uta at the main diagonal all elements are 1, elsewhere are 0. Sio tu sio tu 3 by 3 au 2 by 2. Pia unaweza ka specify maybe 2 by 3, 3 by 2, 4 by 1, kama hivyo. For example, I naweza kusema 3 by 2. Ila kama unataka ku specify kwamba column na rows zinafanana, kuna kama 2 by 2 unaandika tu 2 kama hapa tumeandika. Kama 3 by 3 unaandika 3. Ila kama 2 by 1 zote unaziandika kama 2 by 1 au 2 by 3 by 2, 2 by 4 unaandika. Kwa nini fanya hivi? Utaona imetengeneza imetengeneza nani leo? Identity matrix, lakini identity matrix ambayo sio kama zile za zile kama sio kama zile za 2 by 2, 3 by 3. Kwa identity matrix ya kweli, lakini all other elements are 0. Kwa this is diagonal, all element are 0. Unaweza ku specify hata 1 by 4. Unaweza ku specify kwa diagonal ni moja. Okay, ina maana kama kungekuwa kuna hiyo inaendelea ingeshuka kwa chini hapa kidogo. Kwa hiyo I inatumika ku create identity matrix of any size. Okay, pia tunaweza tukatumia, pia tunaweza tuka create kitu kinaitwa spatial identity matrix. Spatial identity matrix, okay, SPI. Okay, SPI. SPI inaenda ku create identity matrix, lakini matrix ambayo itatuonesha tu at which position number 1 imeuka, at which position of the matrix. For example, nikifanya 3 hapo utaona itakaniambia kwamba angalia, nikiandika i ya 3, ndio nikiandika i ya 3, ukiangalia hapa 1 imetoka kwenye position ya 1,1. That's why umeona 1,1. Okay, angalia wani hapa imetoka kwenye 2 row ya pili na column ya pili. Utaona hapa imekwambia 2 by 2 then 1. Kwa hii inaenda kuonesha position of ones. Sparse matrix inaenda kuonesha the position of ones, ambazo hizo ones zimecreate identity matrix yako. Okay, that's all about the keyword I.